of Ephesians. Napenda kitabu cha Efeso. Because if the Paul classifies that book into two sections. Kwa maana Paulo anaiweka kitabu kile katika sehemu mbili. The first three chapters. Milango ya kwanza tatu. He speaks about whom we are in God. Ananena kuhusu sisi ni nani katika Mungu. He talks about our salvation. Ananenea kuhusu wokovu wetu. He talks about how God purchased us. Ananena kuhusu jinsi Mungu alivyotununua. He talks about the heavenly blessings. Ananena kuhusu baraka za binguni. He talks about the spiritual blessings that we have. Ananena kuhusu baraka za kiroho tulizo nazo. And you know, we live in times and days. Na tunaamini katika tunaishi katika siku na nyakati. There is so much competition. Ambazo kung'ang'ana ni kwingi sana. More so even in the Christian in the Christians. Hata katika Wakristo pia. People are competing who drive the best car. Watu wanang'ang'ana nani aliye na gari kuu zaidi. Who live in the best house. Je, nani anaishi katika nyumba nzuri zaidi. And it's good to be in those blessings. Na ni vema kuwa katika baraka hizo. But we forget about the gift of salvation. Lakini tusahau kuhusu kipaji cha wokovu. That sometimes we lower our levels. Na ndiposa tujishusha kiwango. We lower our levels because I'm not doing well as so and so. Kwa sababu hatujilinganisha na mtu na tunasema hatufanyi vema kama yeye. But you forget the cost of salvation that God gave unto you. Lakini unasahau gharama ya wokovu ambayo Mungu alikulipia. You forget the salvation that God gave unto you. Unasahau wokovu ambao Mungu alikupa. And sometimes we even despise the salvation of Jesus Christ. Na wakati mwingine hata tunapuuza wokovu wa Kristo Yesu. We forget the purchase of our Lord. Tunasahau gharama ambayo alilipa ili tununuliwe. I want you to look at your neighbor and tell him, my neighbor. Nataka uangalie jirani yako mwambie jirani. I am born again. Mimi nimeokoka. I tell him I'm born again. Mwambie mimi nimeokoka. I am born of the blood. Mimi nimenunuliwa kwa damu. I am born of the water. Mimi nimenunuliwa kwa maji. I am born again by the Spirit. Mimi nimenunuliwa kwa roho. Because when we understand that. Kwa maana tunapoelewa hivyo. Paul will tell us there are spiritual blessings. Kama jinsi Paulo anasema ya kwamba kuna baraka za kiroho. He talks about the spiritual blessings upon our salvation. Ananena kuhusu baraka za kiroho katika wokovu wetu. You have to have confidence in your salvation. Yafaa uwe na ujasiri katika wokovu wako. Even as we go out there in the afternoon. Hata tunapoenda kule nje adhuhuri leo. You should not go there feeling that you are a lower citizen. Usijende kule ukijihisi ya kwamba wewe ni mwananchi ambaye ni wa chini. I remember some years we had gone for a mission. Nakumbuka miaka kadhaa tulienda katika huduma ama kuhubiri. I was in Jequat. Na wakati wa mchungaji alikuwa kule Jequat. And we were paired with a brother. Na alikuwa amewekwa pamoja na ndugu. And this brother had inferiority. He was feeling so inferior. Alikuwa akijidunisha. So we were going around Kashororo, around that place of Juja. Na wakawa kitembea sehemu ya Juja Kashororo. And I went and knocked to a house. Na wakafika pale wakabisha katika nyumba. I knocked to a house. Akabisha kwa nyumba moja. Big house. Na ilikuwa ni nyumba kubwa. And this brother, na huyu ndugu, I entered, I thinking that he's behind me. Mchungaji akaingia kidhania huyu ndugu amemfuata. Little did I know that he has been left behind. Hakujua kwamba huyu ndugu amebaki kule nje. So I went and I shared the gospel alone. Kwa hivyo akaingia kule na akaanza kushiriki injili. And I came back. Na akatoka. And I found the brother has gone far away. Na akapata yule ndugu ameenda mbali kiasi. So I asked him, why did you come? Akamuuliza mbona hukuingia? Anambia hao kama hao au naogopanga kuongesha mambo ya wokovu. And he said, people like those ones, I really fear talking to them about salvation. Nikwambie hivi. You carry the salvation of Jesus Christ. Unabeba wokovu wa Yesu Kristo. Paul will say, I'm not ashamed of the gospel of the Lord. Unasema siyaoni haya kwa ajili ya injili ya Yesu. Because it is the power of salvation. Maana hiyo ndio nguvu ya wokovu. Hallelujah. Amen. Don't be ashamed of the gospel of the Lord. Usione haya injili ya Mungu. Praise the name of Jesus. Amen. And Paul wrote this in the first three chapters. Na Paulo anazungumzia hii katika milango ya kwanza tatu. He really emphasized. Anatia mkazo. On what we call it. Ni kuhusu kile ambacho tunabeba. Oh, I wish you can leave that. I don't have time to go through it. Sitakuwa na muda wa kuweza kupitia yote. But he really puts, he says the power that raised Christ. Lakini anasisitiza anasema kwamba ni nguvu zilizomfufua Kristo. It is in you. Ziko ndani yako. Ai. Amen. Oh, shut up, Baba. The power that raised Christ. Nguvu zilizomfufua Kristo. So even if I'm driving, I'm walking, I don't have a car. Hata kama natembea na sina gari. The power that raised Christ. Nguvu zilizomfufua Kristo. It is in me. Ziko ndani yangu. Hey. Amen. Hey. That is the power that drives me.
Na hizo ndo nguvu ambazo zinanielekeza. It doesn't matter my situation. Haijalishi hali zangu. Because I understand my position. Kwa sababu naelewa sehemu yangu. And my position is. Na kwamba sehemu yangu ni hii. I am sitting. Mimi nimeketi. In the heavenly places. Katika anga za mbingu. Hey! Amen. Look at your neighbor and tell him. Mtazame jirani yako mwambie. Kama unaona nimekaa hapa. Even if you see me seated here, I am sitting somewhere else. Mimi nimeketi mahali pengine. I am sitting in a heavenly place. Mimi nimeketi katika anga za mbingu. Not in hope that chair. I'm sitting in a heavenly place. Mimi nimeketi katika anga za mbingu. Because in the heavenly places. Kwa sababu pale katika anga za mbingu. There I can influence. Pale naweza sababisha mambo yafanyike. Hallelujah. Amen. Sit me in the chair. I want to demonstrate what it means to sit in heaven. Nisaidie na kitu niweza kuonyesha kudhihirisha kile ambacho namaanisha. I want to demonstrate what it means to sit in heaven places. Nataka kudhihirisha kile ambacho namaanisha katika anga za mbingu. In heaven places. Kwa maana unapoketi katika anga za mbingu. Do you know? Unajua your condition of today. Hali zako za sasa. Does not define your position. Hazitambui kile ambacho utakuwa kwa sehemu yako ambayo utakuwa. Today you could be broke. Yawezekana leo hauna pesa. But that does not mean you are not in the heavenly places. Lakini haimaanishi kwamba wewe hauko katika anga za mbinguni. You are sitting in the heavenly places. Umeketi katika anga za mbinguni. Hallelujah. Amen. Hebu kaa vizuri umwambie ninakaa vizuri in the heavenly. That's nice to tell your neighbor, I'm seated in the heavenly realms. I am sitting comfortably. Ani nimeketi kwa ujasiri kwa ustaarabu. You know, there are times the enemy tries to pull us from that seat. Unajua kuna wakati ambapo adui anajaribu kutuvuta kutoka kwenye kiti kile. Anakutoa huko juu. He really pulls you from up there. I am sitting in my heavenly places. Mimi nimeketi katika anga zangu za mbinguni. But the devil is telling me. Lakini adui ananiambia. Remember. Kumbuka. You don't have fear. Hauna fe nauri. For next week. Ya juma lijalo. Remember you don't have food for the afternoon. Kumbuka hauna chakula cha makuli ya mchana leo. But I refuse to move out of that seat. Sasa nimekataa kutoka katika kiti kile. It is a silly thought for me. Kwa sababu ni kile kiti ambacho kimetengwa ni kwa ajili yangu. By Jesus Christ. Na Yesu Kristo. And the Bible says. Na Biblia inasema. In Jesus. Kama Yesu. All things were under his feet. Kila kitu kinafanyika chini ya miguu yake. Hey, hey. Amen. All things mambo yote were under his feet. Yalikuwa chini ya miguu yake. The dominion. Mamlaka. The spiritual dominion. Mamlaka ya kiroho. And Jesus says. Na nani Yesu anasema? Come and sit on the right hand. Njoo uketi katika mkono wangu wa kuume. You know sometimes we think we'll sit with Jesus when we die. Unajua wakati mwingine tunadhania kwamba tutaketi na Yesu tunapofariki. But the Bible does not talk of future. Lakini Biblia inanena kuhusu siku zijazo. He talks of now. Inanena siku za sasa. Hey! Amen. He talks of ananena kuhusu sasa. And the Bible says, "And we were taken." Na Biblia inasema tulitolewa. We rose. Tukainuka. Tukainuliwa with Christ. Pamoja na Kristo. So when Christ died, kwa hivyo Kristo alipokufa, we died. Tulikufa naye. And then when he arose, kisha baadaye alipoinuka, we rose. Tukainuka naye. And we are sitting. Na tumeketi. Hey! Amen. We are sitting. Tumeketi. And the dominions, katika mamlaka, they are on our feet. Na mamlaka yote yako chini ya miguu yetu. Hey. Amen. All that, they are ambassadors of him. Anatuita kwa sisi ni mabalozi wake. You know, let me just to dwell on there because I had some other. Niruhusu nishughulikie hiyo kwanza. Let me be another day, God willing. Labda hayo mengine tutashughulikia wakati ujao. In the heavenly seat. Katika viti vya mbinguni. Why you know like no, let me just put it again. Wacha niweke vizuri tena. So you able to understand. Ili kwamba uelewe inavyomaanisha. Yesterday we had issues with our president in Somalia, ndio? Siku ya jana kulikuwa na shida na balozi huko kule Somalia. Atakwambia arudi Kenya. And he was recalled to Kenya. Now when God says, wakati Mungu anasema that you are in the heavenly seat, ya kwamba wewe uko katika kiti cha mbinguni, the position you are in, nafasi ambayo uko, it's like the ambassador of Kenya, ni kama balozi wa Kenya, the ambassador of Israel, sorry, ama balozi wa Israeli. Allow me to use Israel. Niruhusu nitumie mfano wa Israeli. I'm planning to go there. I don't know how, but I know I'll go. Kwa sababu mchungaji anapanga kwenda kule, hajui jinsi gani, lakini ataenda. Of course with my wife. Pamoja na mke wake. I don't know how it will be. Last year I said I'm going to China. Hajui jinsi itakavyokuwa, lakini ataenda tu. Nikamwambia tunaenda. Na mwaka jana alisema ataenda kule Uchina, lakini hakujua jinsi, lakini Mungu alifanya njia. So the person who is in Kenya of Israel. Balozi wa Israeli nchini Kenya. He is sitting in Nairobi. Anaketi hapa na mjini Nairobi. But lakini
His commands amri zake comes all the way from Israel. Zinatoka kule Israeli. He is sitting here. He's in Nairobi. You can, in fact, I can see you here. Ameketi na unaweza kuona hapa. Just the same way I can see you here. Jinsi ninavyokuona hapa. That you are sitting in Deliverance Church there. Na kwamba umeketi katika kanisa la Deliverance Church. But the ambassador of Israel. Lakini balozi wa Israeli. He hears instructions. Anasikia mamlaka ama maagizo. From the seat of whom sent him. Kutoka kwa kiti cha yule aliyemtuma. So everything he does. Na kila kitu ambacho anafanya. His culture. Hata tamaduni zake. He's talking. Kuongea kwake. How he wears. Jinsi anavyovaa. Who he talks to. Ambaye ananena naye. He talks about his country. Ananena tu kuhusu nchi yake. Sent angels. Ya kwamba tumetumwa malaika. From the heaven. Kutoka mbinguni. Because we sit in the heavenly. Kwa sababu tunaketi katika anga za mbinguni. So the angels are guarding us. Na hii malaika wanatuzingira. We are guarding us. Wanatuzingira. Because and that's the reason. Na hiyo ndio sababu. Paul will tell us. Paulo anatuambia. You are exceptional. Ya kwamba wewe ni tofauti. You are not like the other. Wewe sio kama wale wengine. On Friday we were seen. Your case is different. Na siku ya Ijumaa tukasema ya kwamba hali yako ama kesi yako ni tofauti. Your case is totally different. Kesi yako ni tofauti kabisa. How you are handled in this nation, in the country. How you are handled, you are different. Jinsi unavyoshughulikiwa hapa katika nchi ni tofauti. The way you walk, your kids is different. Jinsi ambavyo unatembea hali yako ni tofauti. Because you have a greater influence. Kwa sababu wewe unavama. Nguvu zaidi za kufanya mambo yafanyike. Your kids are different and completely different. Na kesi yako ni tofauti na tofauti kabisa. How even people should handle you. Jinsi watu lazima wakushughulikie. Because you are different person. Kwa sababu wewe ni mtu tofauti. Paul tell us you are an exceptional. Mungu anatuambia ya kwamba wewe ni tofauti. You are not like the others. Wewe sio kama wale wengine. You are not like the others. Wewe sio kama wale wengine. Your cases are handled differently. Na hali yako inashughulikiwa tofauti. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. When you understand this. Unapoelewa hivi. You will be able to go for what is yours. Unaweza kuendea kile ambacho kilicho chako. In the book of Ephesians there is an inheritance for you. Na Waebrania akasema kuna kile ambacho ni urithi wako. In your family could be having issues, eh? Yawezekana katika jamii yenu mna shida. Kuna kaga sio aje watu nakaga hivi na hivi. There's just a situation that you don't understand. But you. Lakini wewe. Your case is different. Hali yako ni tofauti. Eh. Hey, Pengine watu wanakufanga na magonjwa fani huko, magonjwa ya nini ya? Maybe people die of just funny diseases. Blood pressure, diabetes. Let me tell you this. Your case is different. Hali yako nikwambie ni tofauti. Your case is hali yako ni tofauti. You are this? Hali yako ni tofauti. Because you are born of the water, you are born of the blood, you are born of the spirit. Kwa maana umezaliwa kwa damu, kwa maji na kwa roho. Wewe ni tofauti. And that means how I carry myself. Na hivyo inamaanisha hata jinsi ninavyoenda mwenyewe. And even how I know myself. Na jinsi ninavyojijua. I know my position. Jinsi ninavyojua sehemu yangu. The condition of today does not define me. Hali ya sasa haiwezi kuniamua. I know my position. Mimi najua hali yangu. I know my position. Najua mahali pangu. I understand myself. Leo mwanajua myself. I am a man of influence. Amen. Glory to the Lord. Amen. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Refuse. Kata to fall with the patterns of the world. Kujikusanyisha na mwelekeo wa ulimwengu. When others are failing. Wakati wengine wanaanguka. In a business sector. Katika hali ya biashara. Wewe unaingia. You are just entering. Because your case is different. Kwa sababu kesi yako ni tofauti. Amen. Hey, amen. I know myself. Mimi najijua. I know myself. Mimi najijua. I know where I sit. Najua mahali ninapoketi. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. And we have a work. Na tuna kazi of influencing the world. Ya kuweza kusababisha mambo yafanyike duniani. Influencing the world. Kufanya mambo yafanyike duniani. Do you know here? Unajua hapa? God will invest so much in people. Mungu atawekeza sana katika watu. Wealth. Utajiri. Not because of anything. Na si mambo mengi. But because of the agenda of heaven. Kwa sababu ya kusudi la mbinguni. If God sees for me to minister to a minister, calls for me to drive a what? Itakuwa gari ya nene mono? Lexus. Lexus.
Kama Mungu anajua kwamba ili kwangu niweze kumhudumia waziri lazima niendeshe Lexus. It is too small for me. Itakuwa kidogo sana kwangu. He'll give me. Atanipa. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. That is how the kingdom is. Na jinsi hivyo ndivyo ufalme ulivyo. And we must advance this kingdom. Na kwamba lazima tuendeleze ufalme huu. Power. Kwa nguvu. With knowledge. Kwa kufahamu. With knowledge. Kwa ufahamu. Understanding our position in heaven. Tukielewa vizuri sehemu zetu binguni. Because if we don't understand our position in heaven. Sababu tusipoelewa sehemu zetu binguni. We'll be intimidated. Tutakuwa watu ambao wanajidunisha ama tunadunishwa. You'll be intimidated. Utakuwa mnasikia mnadunishwa. You'll be looking at yourself and saying, "Oh, I'm in slippers." Utakuwa unajitazama na unajidharau mwenyewe. Because I'm in slippers. Kwa sababu niko kwa navasi navalia patipati. I cannot talk to someone about salvation. Siwezi nenea mtu kuhusu wokovu. Because I'm a clerk in the office. Kwa sababu mimi ni a clerk. Mimi ni clerk kule ofisini. I may not talk to someone. Siwezi nikanenea mtu. Let me tell you this. Lakini kwambie hivi. Start working on it now. Anza kushughulikia sasa. And God will lift you. Na Mungu atakuinua. God will lift you. Mungu atakuinua. Joseph, when he was in prison. Yusuf alipokuwa kule gerezani. He was working as a houseboy. Na alipokuwa akifanya kazi kama kijana wa nyumba. Alikuwa anatetea kingdom yake. He fought for his kingdom. Even when the lady was saying, "Come and sleep with me." Na wakati yule binti alikuwa yule dada alikuwa akimuita aje naye. He said no. Yusuf alisema la. And even when he became the prime minister of Egypt. Na alipokuwa hata waziri mkuu kule Misri. Anatetea yutu kingdom yake. He still went on fighting for his kingdom. Come on, someone say that is me. Mpeseme huyo ni mimi. That is me. Mpeseme huyo ni mimi. And I'm sitting on my heavenly position. Nimeketi kwa kiti changu cha binguni. I am sitting on my heavenly position. Nimeketi kwa sehemu yangu ya binguni. It doesn't matter what people call me. Haijalishi watu wananiita nani. Doesn't matter whether there are issues in my marriage. Haijalishi kama nina hali tofauti katika ndoa yangu. I am sitting in my position. Mimi nimeketi kwa sehemu yangu. I am sitting on it. Na ninaketi. Amen.